Ni Lensa Odingo. Taarifa kuu ni kwamba waziri wa usalama profesa Kithure Kindiki kwa mara nyingine ameuonya upinzani dhidi ya maandamano yanayopangwa Jumatano kulalamikia gharama ya juu ya maisha. Kindiki alisema vitendo vilivyo kinyume cha sheria kwa kisingizio cha maandamano havitakubaliwa. Alikuwa akizungumza huko Kiserian Baringo Kusini wakati wa ziara ya kutathmini oparesheni ya kiusalama dhidi ya wezi wa mifugo waliovamia eneo la North Rift. Waziri wa usalama Kithure Kindiki alifanya ziara katika eneo la Kiserian Baringo Kusini kutathmini juhudi za kuwafurusha wezi wa mifugo kwenye eneo hilo la North Rift, shughuli iliyoanza zaidi ya miezi minne iliyopita. Ni hapa ambapo Kindiki aliuonya upinzani kuhusu maandamano yanayopangwa Jumatano wiki hii, akiahidi hatua za dharura zitachukuliwa dhidi ya wale wanaotumia fursa hiyo kutekeleza uhalifu. Vile tumewakalia ngome hawa majambazi wa wizi wa ng'ombe na magaidi wale wa Al-Shabaab, hata wale magaidi wanaojificha kwa siasa kujaribu kuhujumu usalama wa nchi, tutawakalia ngumu. Kuhusu usalama katika eneo hilo la North Rift, Kindiki alisema maeneo yote yaliyochapishwa katika gazeti rasmi la serikali kwamba ni hatari mnamo tarehe 12 mwezi Machi mwaka 2023 yanasalia hivyo hivyo. No member of the public is allowed to access those areas. They are security areas. Any person found there will be treated as a suspect of banditry and will be dealt with accordingly. Kindiki alisisitiza kwamba serikali imewajibika kuimarisha muundo msingi wa Baringo na mipango ya unyunyiziaji mashamba maji ili kuibuka na suluhu la kudumu katika eneo hilo. It is the first season in the last 2 years that these people have been able to farm and live in peace, and we've never had any incidents from the time we deployed here in March. Shughuli hiyo ya ushirikiano baina ya huduma ya polisi kwa taifa pamoja na vikosi vya ulinzi nchini almaarufu maliza uhalifu operation ilizinduliwa tarehe 12 mwezi Machi mwaka huu kuwafurusha wezi wa mifugo kutoka milima ya Korkoron na Arabal pamoja na bonde la Tandare na maeneo mengine yaliyotengwa katika eneo kubwa la North Rift. Michael Mondiga, Darubini.